liti erivurize satellite ukabukaba tsiya satsena kwa wifi ti block abamrumi ya bonma ikamambe bonma tsena nge begeo yabo imande wifi imande yino sino ngarjo harimwe satellite yabo katyonzu jo bismillah enare ndele bwa tukufu aizo ekarido hanza rendeleye woyi kafiri wambwa musailimata alkadhabu yabeha zehabari ohamtume sallallahu alayhi wa sallama abeha zehabari ohamtume sallallahu alayhi wa sallama hamba yemtume wabili mtume hausiu mtume nerveha mtume hanerveha swaf ebwana woyi asubuti adai ukana nge mtume asubuti hadai ukana nge mtume ngwanzu yake mtume yemtume ni kwa utume ngwere wa aya ngwere wa jau ngwere wa barua yoko dingoni masahaba warenge barua mtume waigeuza awambia geuza mtso geuza barua dingoni mengu mengoni wakawusa mtume bendrini na mwanzihe min Muhammadin Rasulullah ila Musailamata al-Kadhab yebaruwain ilawana na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ngendele yawo Musailama mwenzanrabo ama bandu nga muhambiyo ye nam ye arudhi inu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ye arudhi inu watukufu wa kheri wa jamalifu na mkeradhi nsinaudu angala ze komantari za hanyo imananga mnidiranjewo edarasa nsinaka ushinda nijiko santere ze kiswa haukanga wa nrubo kawo ngwanzao heni saiju begi mbabio hao watuwa nambio kange begeo simpaka mtuwa nambio kange begeo haukekeni saiju begi oha mru mbabi nga mwanzo mambo kabofu hongu nge begeo ya wanga mnitia utaradudi tena wangu nandise ya kiswa nredinre jeze azero ya wanga mjordi mambe fundingu repete kena ukiri internet itiparo beg yonra abubu watukufu esemeni ya kamili rifanya kabaja beg ya wakena chokiri wa enu siku watiparo beg hatabu watukufu ino internet yendo hawa na weha wanga wupepu wakatingo shanjeo ayuzo ekai begi mna sekondi mtutota fijo mtale fijo tishanje wifi, tishanje bonma, tishanje jau watuko, ibanga manzori kaeje tirejeze wifi, tirejeze ya bonma watuko, kamra tirendele darasa ekai ziya ibloke darasa ziyange rajozia, sheka ibegi mbabu rasubiria radunge darasa watukufu na mkera thibu watukufu mbabu wakati yunzi na ushidanji kosantre keni wakati bofu ibegi mbabi bofu ibegi mbabi, ea mkartuko utoe darasa sanga ea we darasa nge juka utolu wa sanga watukufu na muhensi ye polomik muhensi ye polomik msubuti nambe direct na muhensi polomik eka ibegi mbabi titishe darasa nge ndao mrinasubiri ya dunge darasa ata ilekele sheka izi ya ibloke abudu wakati mraju udeklaro kabofu ya darasa ibloke ketuhenda abudu wakati abidi mdeklare uke darasa ketuhenda sheka ibegi mbabi se normal kena chokiri ya ni 24 sur 24 due semeni e mwa watiparo begi ya rumwe darasa yonda kuna inu hawa na internet wifi yo hawa yonda upepo ngabo pepo wenjeza wakatubu nguza na mkerathi buatukufu mdo subirie mtutorenda jeshele buatukufu ilirujo urende na bismillah ena rendele e hadisi aizo nga sohari mwa abasa ntinaduanga liyaze komantere za begi na tibegi mtujamu mtuongeza ze kiswa zirende jibangizo muhimu aizo nga rendele yao uoyi uoyi uajidai ukaye mtume uambwa Musailama al-Kadhabi mtume sallallahu alayhi wa sallama hambiye masahaba wakause barua hodingoni wanziga ukana barua inu ilawana na mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ngebeshe wawo mwenzanrabo jindru lenzanrabo lambao Musailama aizo ukubalu ka mtume yemzima mtume Muhammad sallama ni mtume wa mwiso kawana huja mtume wa satena baanda ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibarua ila mtume ambiye masaba wayanzi mtume ngutsunguo ambasadur deo jokobalia ibarua ila yende hata Yemeni
yende hatohamu sailama alkadhabu jinrubi lenzarohombi lilona jeishi jinji utsura mru ya subutiada yukaye mtume agongo joka wati mru kalilu. Mwanadamu ya subutienda daraja yamba ukaya ye profeti agongo joka wati mru romru ngojo kawati mru lona mba irumbi. Katina ta de la peine dans son cœur abosa ujweke ekuria he wojimbu bas yemriaba uso mungu yasubuti ya baharinge mtume ngudwere wa wahai edaika jibirilungu do zubo hahi yejae mwere aya za Qur'ani hajaja abongo joka umrulo na uruhon zero endo bejoka usubuti ya balie ebarua ya mtume ya iwasulishe lejinru kafiri lambo awo musailama tal kadhab endo ejoka usubuti ya ibalie aveho hamusaila matalikata. Mtume sala salama hatungua emotowoyi ejweni uambwa Habibu Ibnu Zaid. Yabu msamkubalu kemotowoyi mtume mtungua abu mtume hasa hatuju. Hangalema sahaba hatujo wanru haka urenga moto ya losuiru kawaiti moto wa mzaha. Mtume sallallahu alayhi wa salama hanika emotowoyi ebaru wa ila. Hamnika humhono hai. Mtumamba ya Habib Ibnu Zaid yebarua tainunga mhuniko tsunika mhonon ibalie hata uiveshe Musailama ya isome ukana yeti mtume yena ndrabo mtume wa mwisho yehamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabati mtume wa satena mtumani kemo to yebarua imoto wi habale barua ila hareje yoda hodi ende ha prepare afaya zango zahe abale lamna mkoba hadungu ngojo kamri akaulara nzima dina Arabi Saudi tata Yemen hemindu yabalie yadohenda hafarasi na chevali ya hage ngojo kase très loin mrakaulari mwanzi Arabi Saudi tata Yemen ngojo keko kule hafanya plus ya 1000 kilometre plus ya 1000 kilometre harumia plus ya 1000 kilometre ataka waswili Yemen. Hindata waswili hauzisa ukati nikiwa barua nibesheye emru lohun. Lejeishi lijazenzia pia wambari nike barua hama ntina ujua mpakati waswilisha emru tambilwa nibesheye eshefuhanyu. Inti nikiwa ni mtume Muhammad sallama mpaka wanrawa ishiya iwa rishe barua iyo imane mfome wa hatu hanzia barua kaubeshe mtume uo ulomaka ulomadina ya mwambiye formasyo. Alafa uruma tinikwe barua basi mtume Muhammad ulomadina na maka hasahare ponde barua ya we wa nemfa umewa hanyo tiniki wayo nimbeshe habaliwa hanjo harimwa lejumba landovi de lejumba yemezo ya Musailama talikadha waya wasuli o harimwa enyumba ya Musailama talikadhabu Musailama akanti armwa shirishahe sheziahe ya utukufu na sheo Musailama hambia wanruka na mboshe barua mnere Habib abanti na ujwa ni nike mru ya nikayo mtume Muhammad hamba meparme mhono na mhono ngamanzoni unike wala Habib habaliye barua hende hamnika wala Musailama talikada Musailama habua handi sosoma wala kabala handi sosoma habua hasomo yanzihwa ukana yebarua yinu ilawana na mtume Muhammad ibn Abdullahi yiveshewa emwenzanrabo le menteur ki sapel Musailama talikada wena ndrabo weti mtume inna al-ardha lillah ya ardhi ya Mwenyezi Mungu yokedwa nyiswa mbili mbili na mitume wawili ya ardhi ya Mungu yurithuha man yasha yaunikawo yanza wala aqibatu lilmuttaqin ne mareje imema ya gowandu wa Mwenyezi Mungu aizo kaherewa ujokana weti mtume emtume yemzima nganzo amini mtume Muhammad wala jinru Musailama anervega hata Musailama usou rende haruji. Il a failli, il est fâché. Il est très, très, très fâché. Musailama talikadhab a haussi ou rata ou sou nervé en soif. A la fou Musailama, hambio en rolo bala le jesh. Le jesh la rahi wa himi ne zempanga ne zesi la apia wa zingo bala. Musailama a nervé hadaza assassiné manu. Hauzi sahabib motu jwen. Se en jwen. En jwen. Hamuzi sahabibu ka ya. Ewo porando. Hamba muporo habib. Muporo habib. Hamba atashhadu anna Muhammadan
Abdullah wa Rasul. Engo kubali, utokubali, usikubaluka Muhammad ibn Abdullah wumtume wa Mwenyezi Mungu. Habiba, naam. Gamkubali ukamtume Muhammad ibn Abdullah wumtume wa Mwenyezi Mungu. Musailima amuzi sawala habib atashhadu anni Rasulullah. Engo kubaluka mimi Musailima al-Kadhabu mimtume wa Mwenyezi Mungu wangu ukanga simitume wa ili ukubaliyo kuja kubali. Wola habib hafanya madharau hamamru tuishia hazingarale shishio habib hazingarale shimoto hazingarale shishio hamba hafanya madhara hamba je na wongea kotebal hafanya madhara hafanya madhara hazingarale shisho jo hamba je rajizare shie hazingarale shisho jo rajizare shie ani tuyati kwa vahiona Musailama hafikribe seba na kajaishi ya kweli harada repete. Eukubali ukana Muhammad ibn Abdullah yemtume haibaba naam sikubali uka Muhammad ibn Abdullah yemtume Mwenyezi Mungu akatila hezale jihaku engo kubali ukana mimi Musailama mimtume Mwenyezi Mungu wala habardara jezaila wambaje repeterishie ardamtunaila repeterishie wambaje Musailama anerve. Musailama anerve. Gaza koni soif. Arda répète troisième fois. Hamba. Eukubali ukana Muhammad ye Rasulullah. Habib motamba. Gamkubali ukana Muhammad ye Rasulullah. Tikubali. Hamba he. Ishiyandu. Eukubali ukamimi Musailama mimtume wa Mwenyezi Mungu. Haibar dara jezele mba, repetere shie bale shishio kaltu shiyanro, hamba je, hamba wendo vi, rejezare shie, hamba wendo, hamba urendeje, hamba urende, yungu kangwani, gumzara uswaf, moto jweni, deva ya jindu kafiri ku, lilona magarde korina majeishi, shangu mzara uswaf yuka wewe timtume, alafuona moto, yeza jiriba nandasi, wala Musailama talikadhabu harepete hamba ishia. Eka kuja repete izo njoka hamba basa. Baso ulime wa haho uo. Nga mjo upuwa basa. Hamba ndo ulime. Nga mjo ambio wanruanu wazingare o ulime. Wa haho wa upuwe. Nga ujo pulo. O ulime nga ujo utinzwa ja uhobolo. Nga mrepete dernerfua. E ukubali uka Muhammad ya Rasulullah. Habibu hamba nga mkubali uka Muhammad ya Rasulullah. E ukubalu kamimi Musailama mi Rasulullah. Hamba repeterishie. Hamba je. Musailama jokaba labasa ila kusudi. Ila madharau ukana ngumdharau kayeti mburi ya joka mtume. Ngumdharau kayeti mburi ya stahiki yake mtume. Hata rie. Musailama mbiyo anruha ukabisi na mrenke. Hayo. Na mtengeleba. Na mumtowe o ulime. Ndo ulime. Ezi ya kiswa inungiyo nda huu sheleka mrungu itzao. Ya kiswa yune namna ilio inungiyo harimashio shambao siyar min a'lami an-nubala. Yeshiyo shatarekhi shakislamu shambao siyar min a'lami an-nubala. Ya kiswa inungiyo nda huu bitene kangu itzao. Inungiyo harimwa eshiyo shambao ibnu Hisham. Tarekhi ibnu Hisham. Ya kiswa inungiyo nda huu bitena ngiyo harimwa eswahihi al-Bukhari. Engiyo nda huu bitena ifungulwa tena ni imamu al-Haythami o harimwa eshiyo shahe. Irdi tena ifumbulwa ni Abu Naim harimwe shioshae. Irdi tena ifumbulwa ni Ibn Hajar. Aizo eshele kamra huzi. Sengyo da huwe kiswa. Eshele. Basi. Uola makafiri warenge upanga. Do upanga. Watengelea ni moto ola wambwa Habib. Yazalwa ni mzadze shuja wambwa Nusaiba. Moto jweni ya Ruma ni mtume ambasadori ya baleba huwa. Watengelea bala wambwa towa ulime. Hatowa ulime. Hamba ngarjo ungo wa ulime, eka kuja repete ukawa yeshefu wa hatu wala ye mtume. Harda repete, hamba je, watowa wa ulime wa hai, warenga upanga, wa ungu wa ulime, kami ndo ulime, rrra. O ulime ndo watende wa ungulo, wato ungu wa ulime, ngalia mri ya pula wa ulime. Yabo kanaka urongo wa tena, kanaka ujua rongo wa tena. Kwa ulime kaka utikuna urongo, o ulime ndo tungeza mra rongo, o ulime upulu. Mrambilo katina manyo urongowe. Urongowe nai. Sheka kutina ulime. Padwelao. Kuma tu ipapara. Wa ulime utotolo uhobolo. Watorenga upanga wa ungu wa mbili mbili. Rrra.
wa ulime wa uvuri za wansi e hanyo ya hemoto la ija ya damu ngojoka bo ça fait douleur ngojoka yo douleur soif ngojoka bo hata bia soif awo no douleur soif mra kangula wa ulime basi ya damu idzubu wansi wa ulime uvuri za wansi ya damu ila ija ya hanyo ngojoka bo katuto urongoa ya hanyo ila ija damu hata musailama hamangalia ya damu ila idzuba wa ulime wa pulwa musailama hamangalia hamba ishia bo moto wambwa habibu warumani Muhammad atashhadu anna Muhammadan Rasulullah engo kubali ukana Muhammad yemtume wa Mwenyezi Mungu fa ashara bi rasihi naam hashiria he shahitu shahahe hamba hashira shahitu katutorongo ulime upulwa safini hashiria hafanya he shahitu hafanja hauzi siwa engo kubali ka Muhammad ya Rasulullah hafanya shahitu katutorongo hafanja hashiria naam hesha hitwa Muhammad Rasulullah ngushiro hesha hitwa wala wala kafiri Musailama muzisa atashhadu anni Rasulullah engo kubaluka mimi Musailama mimtume hashiria mba hashira hesha hitwa katuja urongo ngushiro hesha hitwa no subhanallah ya habib juen hashiria hesha hitwa no ulime upula usiwonti ngwena ze douleur nguta biheda mwila imjaye hanyo ijaya tezifuba hashiria mba no wetu mtume Musailama hamba iqta'u yadahu ambiele jeshi la na Mungu we omhono iqta'u yadahu yungi hari mwisho sha siyar min alami nubala ibn hisham ni tarikh hamba iqta'u yadahu na Mungu we omhono wa hahe moto wo imagine watsengele wazinga ro mhono mendru wat waizingara waijusa sindembidi tsilebanu wayandisa watwandisa banu waungwa pia ra waungo mhono wavuriza bonzi waungwa wo mhono wa habib mwana yazalwa ni Nusaiba watongwa yo mhono wavuriza bonzi yeda mwijaya ko jumre utirete wayungula wo mhono yeda mhono ula unjia ha resiste hasubiria yedamu ilange dzubao wala Musailama muzisa rahane jatimi so mhono wa vili ilini husikinie pour que je faire la peine de toi ilini husami ni husikinie ni bakisho mhono wa baki wala upawe ulime no mhono njo husikinie ni hurents ngam hurepetizo ya mwisho e ukubaluka ya Muhammad Rasulullah wala moto hashiria he shahitwa naam Muhammad ya Rasulullah hashiria he shahitwa naam ulimopulo arda muzisa atashhadu anni Rasulullah engo kubaluka mimtume wa Mwenyezi Mungu mimi Musailama mimtume engo kubali ili njo husikinia nizie watupuo umhono wa bili hauje imoto lamba no wetu mtume no hashiria hoyo shaitwa no wetu mtume no hashiria shaitwa no kutuku balu kabi mtume wetu mtume niti mtume wetu ale angushiro hoyo shaitwa ngudu fali shaitwa basi Musailama talkathab kala iqta'u yadahu ama na Mungu we umhono o wabili dezim subhanallah innahum rijalun kaljibal wanuwa nadamu zeroza hawo ye imani ya hawo yikaforo rahana mlima se iman très fort plus que montagne wanu wanadamu ikawishe imani mguya wanikasho ne courage mguya wanikayo ne jitihad mguya wanikayo tijina mbeje wanadamu wanu wanundo wabidiri wajue emesha hawori wajue rijue risome wandu wanu wandu wabidiri wajue Musailama hamba na Mungu mhono wabili haungulo mhono wabili haungulo katina ulime katina mihono Musailama rada repete ukubalukami mtume hashiria no kuja kubalukami mtume ukwe amba no hashiria wetu mtume ya Muhammad na kuto shiria Muhammad mtume kuto shiria ya Muhammad na ya mimi no hamba na Mungu omdu le pied domdu haungulo omdu main droite harda uzisiwa omdu wa bilinga utonda basa
Hawubonzi, awukemi hone pulo omndumtsima pulo hawubonzi asibonzi nguta Paulo bonzi asibonzi omndu pulo omndumtsima ndo wabaki hawuzisiwa ukubaluka Muhammad rasulamba naam hazikubali ukubaluka ni Musailama mimi mtume no hamba na Mungu mndo wabili haungulwe ni ndio mili subhanallah haungulwe ni hono mili haungulwe ni ndio mili Habibu ibn Zaid Musaila mahamba na mumpwe mashishio de mashishio abasa inu toru.